Jina naitwa Engineer Ruben Maritim, waziri wa barabara katika idara ya kaunti ya Nakuru. Kuna miradi mbalimbali ambazo serikali ya kaunti tayari ina roll out in the next 1 or 2 weeks. Makandarasi watakuwa pale mashinani wakianza kazi ya kujenga mabarabara. Kumekuwa na delay kidogo hapo mbeleni, lakini sasa hilo ni jambo la hapo nyuma. Sasa rolling out ya projects imeanza kuendelea kwa kasi, ili tuweze kweli vile mmesema ya kwamba watu mashinani waweze kuona mazao yao ikiweza kufika kwa maduka, masoko, na hata mbegu ziweze pia kufika mashambani vile sasa mvua karibu iko kuingia. Wito ya kwanza ni ya kwamba tuko na utaratibu wa kujenga barabara katika as an engineer by profession, kuna utaratibu wake, na tumewaeleza ya kwamba lazima wasingatie vile vile inatakikana kufanya kazi za barabara. So hizo lazima wasifanye, na hata sisi wenyewe tukiwa kwa ofisi tutatoka nje na tuangalie ya kwamba hiyo kazi imefanywa vile inatakikana. Hiyo ni jambo lazima tutaifuatilia na itafanyika kama county vile inatakikana. Asante sana kwa majina. Mimi naitwa Michael Machembu Wachege, na mimi ni chairman wa committee ya bunge kwa upande wa barabara na muundo msingi. Na leo tumekuwa na mkutano mkubwa ambao tulikuwa tumesema ni consultative meeting, tukiwa na waziri na pia waziri maritime na pia chief officer ambaye anaitwa Kamau, na pia staff wake ambao tulikuwa tumewaita ili tuweze kujadiliana, kwa sababu tunaona muda umeoyoma kidogo. Tuko mwezi wa 3 na tukifika mwezi wa 4 mvua itakuwa imenyesha sana. Kwa hivyo tulikuwa tumewaita ili tuweze kujadiliana na kuwa na way forward, jinsi tutakavyofanya katika hali ya kufanya miradi ambayo imewekwa katika bajeti, na hata ile program ambayo tunaita boresha barabara. Na kwa msingi tumekubaliana ya kwamba hawa macontractors watapewa kazi kuanzia next week, ili wawe katika ground waanze kufanya kazi zile kazi, kwa sababu barabara zikitengenezwa saa ile mvua imenyesha haina maana yoyote, kwa sababu barabara haziwezi kutengenezwa wakati mvua inanyesha. Tumezungumza mambo mengi na tukasema ya kwamba katika hizi machine ambazo ni za boresha barabara, ambazo ni machine za county, machine zile ni chache, na kwa sababu ni chache tukaona ya kwamba county government itaingilia kati na tufanye hiring of machines. Machine zingine zitakuwa hired ili zikuje zifanye support. Ndiyo kazi ambayo inahitajika ifanyike mashinani kuanzia next week ianze kufanyika. Kazi barabara zimeharibika nyingi, ukienda upande wa Migori mvua ilionyesha mwaka uliopita iliacha mashimo makubwa na garis na nini kitu kama hiyo. Na barabara ikiwa imeharibika, mambo mengi inasimama katika community zetu. Watoto ama wamama ambao wanaenda hospitali hawawezi wakaenda. Wale ambao wanazalisha mazao katika mashamba hawawezi wakafanya harvesting. Hata wale wanataka kupeleka fertilizer na mbegu katika mashamba ili wajitayarishie kwa msimu ambao tunaelekea wa kupanda, bado inakuwa shida. Na mambo mengine ambao ni shida wakati barabara ni mbaya. Lakini Mungu ni mwema, tumekuwa na way forward, na tunajua ya kwamba kuanzia next week tuko na mambo mengi ambayo yatafanyika, na tunajua barabara zitatengenezwa. Na mimi najua hata watu wa Dondori na watu wa kaunti mzima wataona mabadiliko. Tumeanzia upande wa Kiamaina, barabara zimetengenezwa. Sasa hiyo program itaenda ikiwa rolled na contractors wote wawe katika ground, na najua kazi itakuwa mzuri. Asanti sana. Kwa majina ni George Kiere, MC kutoka Kihingo. Nataka kuhakikishia watu wetu wa Kihingo na Nakuru kwa jumla kuwa leo tulikuwa na committee ya roads, na tukakaa na waziri wa roads, engineer Maritime na engineer Kamau kama CEO, na tukazungumza mambo mengi kuhusu jinsi ambavyo tunaweza hakikisha kuwa wale watu wetu wako mashinani na barabara zao zimeharibika kuwa zitatengenezwa hivi karibuni. Waziri ametuhakikishia kuwa hayo maneno yote itafanyika kwa muda mfupi. Ametuelezea zile challenges wamekuwa nazo kama wizara, na tumesema
tukiwa kwa umoja kuwa kuanzia wiki kesho tunataka kuona contractors wakiingia kwa site ili wafanye kazi hiyo kabla mvua inyeshe.